Hiyo ni mbaya hiyo. Relax bro, relax. Unaona? Come for it babe. Wewe. Ulikuwa unaenda nini? Ni vitu vingine. Ah, usimjape bro. Usimjape, relax. Kwani ni kila kitu hakuna kutalimika festival. Alikuwa anatuzia. Ati ameacha. Nini? Vitu zake. Vitu gani? Hii. Specify more nini? Ati vitabu. Kama ndo kazi yala, sivyo? Na tena vitabu hivyo wewe. Hii, hizi kitabu hii. Benali lat. Hold on kidogo, usiende mahali. Hold on, usiende mahali. So unajua tumetoka analog, tuko digital. Na kama ni mambo ya scratch cards hatutumii tena. Sasa hizi tunabuy airtime na M-Pesa. And now nataka kuambia venye unaweza fuliza wakati huna airtime. Just go to your M-Pesa, utumie paybill 783783. Alafu account number, uweke number ya ile simu unataka kubuy airtime. Kumbuka this method inaweza apply to kama ni namba ya Safaricom, kama ni namba ya Airtel, kama ni namba ya Telkom. 783783 account number, eka hiyo number, whether Safaricom, Airtel or Telkom. Alafu kumbuka ile wakati hauna airtime unaweza fuliza. Yes sir, it's your boy Aizo ndani ya The Pluto Show. Kama kawaida tunaendelea ku give thanks mazee. Leo Chief Sanitizer yuko mazee, amenituma salamu zenu sana. Leo ni sisi tuna sanitize, kuna vile ako ish kahoma kama yamsukuma, lakini in the next episode probably atakuwa ndani ya show. Na hapa hivi leo tulikuwa tunapiga roundi na boys Nyaga. Tulikuwa tunapiga roundi hapa hivi leo, tulikuwa tumekuja church huku Jamoko, si ndio? Yeah. Tukapata na kapo moja hapa hivi ya power. So Nyaga, salimia watu wetu wa power. Big up my people. Leo ni sisi tunafanya sanitization. Chief Sanitizer ametutuma na kitutuma. Tukipata couple kwa street tunaweza fanya hii kazi pia. Leo sisi ni kama Paul, si ndio? Paul alikuwa mtume wa Mungu. Sasa sisi tumetumwa na sani Chief Sanitizer. Tunakuja ku sanitize. So bro, ni aje? Mbona ulikuwa unakataa kuongea na sisi? Kwani unatujua? Eh, mzee nimekuwa nikiona. Umsi amekataa, ametulenga mzee. Shangaa ni nini mbaya eh? Kwani unatujua? Ah, nimekuwa nikiwafuatilia. Alafu mbona uko hata salamu mzee? Yo, watu wetu hapa watusalimieni hata kama tuna sanitize. Huyu bro amekataa mpaka kutusalimia, anaogopa, lakini basi ni wagote. Eh, sawa. So at the end of the day umeamua ni sawa, kaende. So unaitwa nani? Unaitwa Bena. Bena ama Beni? Beni kae. Mm-hmm. Una stay hapa hivi area ama? Naishi wetu hivi. Okay, na sasa naona umejishindania hapa hivi kona mali. Sasa uko poa? Unaitwa nani? Ana. Unasoma ama uko hapo? Nasoma. Unasoma wapi? Tips. Hiyo ni hapa hivi, iko siko hapa kitu moja. Eh. Okay. So Bena boys wako ama ni bei? Ni bei. Bro. Unakuwa unabeiwa. Iko hivyo. Ni eh? Made it for how long Bena? For 1.5. 1.5 years. So, ume celebrate na yeye anniversary. For real. Yeah. Alikupeleka wapi? Vacation ilikuwa wapi? Mtu wa miusu danganye. Ambia watu wetu hapa hivi. Ilikuwa Malindi. Unaona kama ni lazima boy chala. Ni kitu mbaya. Bro, tuambie ukweli. Mlienda Malindi? Eh, kwa hivyo. Msichoche. Unajua mnatulezia baa sana. Mnatulezia Malindi. Kicha perform. Ingiane. Simkona tu. Ah, safi. So uko na miaka ngapi bro? Mimi niko 23. Sawa. Wewe una haso ama unasoma? Mimi nilikuwa shule lakini kidogo. Kaleta kichwa sasa niko haso. So wewe uliona utakalisha mwalimu akipata pesa. lakini narudi. Eh? Unarudi? Rudi, masomo ni ya maana as well eh? So Bena, of course nimeshakupea nini, tunapea mzee. Yeah. So kama una cheat unatuambia tu, juu hata wewe kwanza from the start mzee alikuwa anatulenga. From the start tuambie tu Bena, tunataka kufanyia sanitization eh. Kama umekuwa wewe unajua, umetuambia unatufuata, so definitely unatujua na unajua kitu tunafanya hapa hivi, tuna sanitize, si ati tunafanya kitu mbaya. Yeah. Like tunajaribu tu kusaidia hii, like tunatafuta tu problem already. Sasa tunataka watu approve kuna hiyo shida. Ndio at the end of the day sasa wakuje wajue like what is the solution, si ndio bro? So like wewe umedate and for 1.5 years, ndio hivyo ndio umesema eh? Yeah. So like mapenzi yenu imekuwa aje?
Eh, tumekuwa 2 feet. Eh, lazima tupate changamoto kiasi lakini tumepambana nazo. Kudupe changamoto moja utapata. Sidhani ka kunazo. So amjakuwa na changamoto like mjai fight nini? Kosi lakini maybe tu minor kitu minor. Kitu minor minor. Kama maybe ameenda kwa neighbor amelala. Sijaiba. So al, tuambie by the way tuambie unapenda nini na umse? He's caring. Aya. Very caring by the way. Nyaga technique. Caring. Na ako loyal pia. Ako loyal. So ujai mpata na staff za nini nini? Sijai. Of course I. Ama nijua na kuanga busy wewe uko shule unasoma. Sana. Hizi cheat mali safi. Unajua by the way unajua Nyaga like msi kuna msi yako baby anapiga haso ako busy nini so anaweza kosa time ya kuyo. So am ni hivyo ama yeye yeah, ako loyal tu juu. Ako loyal. Amesema he's loyal. Haizi. He's loyal. Okay, okay, okay. So bro, tunataka kufanyia creative sanitization eh. Mm. Are you ready? Yeah, I'm ready. So ujishuku. Tunapea msi disclaimer before hata tuanze. Njoo tutaki utufikie huko au sijui nyinyi wasee sijui nini. Ndio atukujui. Haya, so tunakupea tu disclaimer eh. Mm-hmm. So una cheat ama tuambie tu una cheat. Hey, make vyangu miss cheat. So maybe mkifanya ile sanitization mpate tu mistake kiasi ya best lakini sidhani kama iko. Sidhani kama iko. So unajua definitely 100% sure wewe haucheat. Not 100 lakini. Sasa sanitize tu. So unaumanga tu. Mali ni moja. So al. Gavana ni moja. Ni moja. So hakuna magavana wengine. Hakuna. Hakuna watu kuja huko kugavana. Hakuna. Ni huyo tu mmoja. Bena. Sizitiki hata wakikuja. Sizitiki. Sio wanakujanga. Ah, wanakujanga kuja watakaa but sizitiki. Huwezi kubali eh? Siwezi. Bro, amekwama na wewe. Mzee iko hivyo. Unaona aje? Very loyal. Indike ya 45. 45 bado ni 00 eh. 00. Bro, unaona itaisha hivyo 00 ama? Mimi naona iko hivyo. Iko hivyo? Ndio mbali. So leo mlikuwa mnaenda wapi by the way? Leo ni Sunday. Unajua tumeonakajua kameaka. Tulikuwa tunatoka hivi hapa vingo higo. Tukienda hapa hivi Crevas wimo. Crevas. Yeah, basamaki kasimoto. Soft light. Soft light. Eish, sawa. Eh bro. Sawa. So ano wewe una treatwa 2 feet. Umeenda mliko mnaenda Crevas. Yeah, kuswim. Kuswim eh. Sawa. Boni. Sisi tuna sawa sawa. I'd like kuharibia time. Ndio pia tunataka muende mkaswim eh. Nakajua. I hope ataenda kuswim. Afai kitu. I hope mtaenda kuswim. Kawaida lazima leo. Siku hadi tumekuja sisi ndio tunafanya msiende kuswim. I hope mtaenda kuswim. Lazima. Lazima hiyo tuende si ati nini. Safi safi. So tunataka kuanza. Kama kawaida nilisikia wazo akisema ati Pluto niuliza ati hizo leta hizo Simba shetani anamwambia ati it's about to so it's about to go down guys. So leo ni Nyaga leo ndio amechukua simu zao, so definitely tuko 100% sure hizi simu hakuna kitu ameinterfere nayo juu tumepata huko msi alikuwa anazua nini, but anyway at the end of the day amekubali tuna sanitize, hiyo ndio kazi yetu. So Nyaga please do the honor, simu yako ni gani bro? Kasamsung eh? Sawa. Bei imepanda. Haya, nataka umshike hivyo. Hii ni simu ya Ann. Najua Pluto afanyangi hivyo. Hii ni simu ya Ann na hii ni simu ya Bena. Bena, si nataka tu switch phones. Like upe Ann simu yake yako na yeye akupe simu yake. Like by the way ushipata privilege ya kushika simu yake. Yeah, lakini kitambo saa hii. Kitambo. Sasa ndio maana nimekuja. Ndio maana nimekuja Ann. Nataka ufanye hivi. The owners patia wanasemanga ladies first but ladies first men in front. So sasa nani yako mbele? So nataka umpe simu yako. Yeah. Mpe tu simu yako hivyo tu. Mpe tu simu yako. Bena, mpe tu simu yako, mpe. So leo imekuwa very fair. Sio mimi nime decide. Wao ndio wame decide. Chukua. So bro, imagine saa hii uko na simu ya Ann. Like hujishika for a very long time. Saa hii uko na simu ya Ann. Na vile aje. Ama si big deal to me, namuamini. Unamuamini? So ni msie unaamini like hii ni forever. Forever. Till death. Sasa kila msie asemanga till death. Till death do us part. Eh? Tag your money. Na Liverpool totote.
Ah, sawa, sawa, sawa. So, Ann, unashikanga simu ya Bena? Eh. Walai, au sidanganye. Unashikanga. Unashikanga? Kalaya hii. Ndiyo, mimi yangu na mtaju. Hii ruku. Hii ruku. Sawa, zuri. Naamini hiyo nini hiyo ruku. Hizi maruku wanga tunajikana. So, uko sawa walai. Uko fit. Safi. So, nataka leo tunataka na simu ya? Tunataka na simu ya Dame. So, leo tuanze na yako bro, unaona aje? Uko sawa? Nataka nianze, nataka an ngoja an usiguze hiyo simu. Ngoja. Nataka an aingie kwa simu yako. Hebu anza na uko na Twitter? Unakaa msee wa kutweet KOT pale hivi. Ndio lakini your space million install kwangu. So, una Twitter? Haya, uko na IG? IG iko. Sawa, hebu fungua IG. Fungua IG. So ndio sasa hila daka ndio sasa Atuji kama itafunguka mbona? Sina bundle sinatumia wifi yote. Ah, ngoja. Tunajua itafunguka ndio hiyo hapa. Kiasi. Nataka tutende pole pole. Aya. Sasa mbona inaniambia sign up? Unajua sina nini? Sikuwe pia umei ndio na macho ingine meiroga wewe ukifunguka wewe inakataa switch account hii ni inakataa hii ndio nataka tuanze nayo ama hii itatusumbua sana sawa acha tuachane nayo hiyo ameponea hiyo mimi ADC friendly sana hiyo wewe si msi wa ADC sana sawa haya text messages naona hata kuna mingi hapa we hey ya nini mbona hii simu mbona umefunga text man kwa messages eh hebu chora ama unaijua ana hata hakuwa nayo sawa haya so leo ndio tunaanza na text messages IG amesema yeye simu so IG nini na hii ruku kidogo haya Aya naona umemsave aje kwa hii nini? Lifeline 001. So kuna 002. Ah bado. Yeah. Ama ni juu ya mlienda Marindi sasa. Hapo ndio 001 pale. Sawa. Aya naona kuna M-Pesa, kuna Lifeline 001. Ted ni? Dem. Trevor kuna uko wapi ni Steve? Okay. Hiyo hizo uja save. I don't do such games bro. Aha, huyo ni boys eh. Mm-hmm. Kit. Ah, sawa. Hey. Ngoja. Walai. Mbona nakuuliza uko wapi? Unajua bro. Ngoja. Acha tuingie hapo kwa Kit. So you attempted to call me. Ulikuwa Sunday 17th October. Then kuna Saturday 30th October. Ni Kit uko? Like, uku reply. Yes, go reply. What does that mean? Get me nani bide. Get from the best young fulani. Yeah, tunatukana itaidhi. Mnastay nayo itaidhi. As in tulijuania two base fulani. Unajua sino wasio starehe. Na mbona anakuuliza uko wapi? Mbona alikuuliza uko wapi? Unajua bro. Naogopa kusema. Sema. Alikuwa anataka kunichoma. Okay sawa. Hiyo ni kuchomwa like msi overthink. Ni kuchomwa ile like literally ni kuchomwa. Anawasha kiberiti na kuchoma. Ni hiyo. Sawa. So kid, amna kitu inaendelea kati yako na Dem naweza mpigia. Walai. Ah sawa. Acha tumuamini kwa hiyo. Si ndio? Jua hata haja reply like amembenga tu. Haya. Kuna Mudhami ni nani? Ni msee Jemo. Aha. Lakuya. Kuna Airtel watu wa safu pale .ta ngoja kuna Airtel chap kuna Tubonga hizi unaona aje hizo ziko sawa masafu kuna hizi kuna Sylvia ngoja tuone Sylvia ni you attempted call me Monday 18th Bro hapa unaruka aje yani uchatingi unajua niliona wase wengi wase date ma watu wa high school wana wachatingi huku hizi text so bro wewe ni hivyo tu ni moja mali ni moja governor ni moja hapa unasukuma tu mali moja
kabisa. Ah, sawa. Hapa naona hapa nikiangalia hivi sioni. Sioni kama kuna kitu. Eh, lakini kuna demu liko ama ambao alikuwa anafanya naye kazi. Eh? Huyu huyu Sara Sara. Huyu ni demu fulani tulipata naye kitambo. August 24th. Tulipata naye kitambo, so juzi nimekuta namba yake nikasema acha ni umshtue tu. Ah, oh, okay okay. Si ni sawa hiyo. Like aku ali text tu aku di reply. Hey, I'm Ben. Si wenda uli text. Simana na semana mimi. Yani kidem flan tume tulipata net kimaliza shule 2018. So tulipata ni atu sherehe. Mimi message ni atu. Wewe unapenda sherehe? Amemsave nani Sara? Tutaangalia. Fungua, fungua. Haya, tuangalie Sara huko sio sawa. Haya, hapo kwa text yako sawa, sio? Au wewe sema si kwa text iko sawa eh? Haya, tuende kama kawaida pale WhatsApp. WhatsApp naona kijana wetu anatumia GB. Haya, fungua. Eh, na anafunga kila kitu. Mbona uliweka wewe ushuku hiyo kufunga funga hiyo WhatsApp reset? Okay, mbona uliweka? Haya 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 haya. Kuna eh, kuna watu wamepiniwa hapa, kuna lifeline. Una feel aje ukipiniwa? Mbona ushaipini? Una vile aje ukipiniwa? Nafurahia. Eh? Mm, walai. Eh, mzee. Hadi nakufia. Anafurahia ukimpini. By the way umempina ha. Hizo hiyo tutafungua. Kuna Pablo, kuna EJ, kuna Jemo, kuna Rashid, Victor. Eh, una chat na mandume hapa. Hivi anita na job. Ni job. Anita zile. Unaweza tu vile. Ah, acha ngoja. Tunauliza azin tunaongea hivi na na jeshi. Oh. Ama wewe ni mtu wa jeshi? Like. Jua siku hizi leona mambo. Yeah. Ama tubadilisha tu tufungue moja hapa, si ndio? Mm. Za tufungue ya JMO, si ndio? Juu tuliona JMO ile side nyingine. Ah. Timademo anza kuingia group. Aha, aiye, aiye. Ah, sawa. Nyinyi ni wa aiye, niko area. Niko area. Sawa, sawa. Haya, haya. Hiyo tu naona tu ni conversation tu ya kawaida. Hapana, sinaona tu ni aiye. Unaweza salimiana na dem aiye. Aiye. Lakini kwa wale ma gangster, eh aiye. Sawa. Haya, so kuna Anita. Acha tuangalie Anita. Haya, Anita, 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 Anita. Tenda tu random 19th October. Guys, sasa mbona aha baby girl. We. Kumbe kumbe wewe ni wa Arsenal, baby girl wa Arsenal? Unisikia wapi? Hiyo ni game tu. Mbona unamuita baby girl? Anasema okay. Azin anauliza baby girl wa Arsenal. Ona soma mtu mwingine baby girl. Azin from this context eh, ni from a fanatic view of it. Baby girl yenu wa Arsenal. Yeye ni wa Arsenal. Baby girl. So mlikuwa mnaongea tu story ya futa. Ball, story ya ball yani. Si ndio tu kiangalia. Mlikuwa mnaongea story ya ball. Ball gani? Ball, ball. Mlikuwa mnaongea story ya ball. Yeah, yani Azin, oh, ni game ya yani tunasema ball. Yaani unajua mademu wale wangi story ya game sana. Yaani anasema ball. Ball like Arsenal, okay. So hapo ume feel kiwaru. Umenyonga na kiwaru. Pole pole. Bro umesikia ziwita baby girl tena. Haya, ha. Thank you na chekia game. Ah, sawa, naona tu anaongea tu story za ball relegation. Hapa hakuna kitu ya maana hapa. Hiyo demo anaelewa mambo. Alafu ukamtumia hiyo. Eh, hey, sawa. Ah, hapa tu ni studio ya Arsenal naona, naona. Hapa hakuna kitu kingine hapa. Nyaje. Na una mgretik sana bro. Si hata unamuongelesha sana. Mimi yako ni sana. Ama unaona aje? Hapana, sasa hivi kuongea. Uko uko jealous. Very. Okay. So Anita hapo hakuna kitu. Blessing hapo, Trevor, Ruka, Ami. Kuja hapa. Okana ke brother man. Naona kuna Ami hapa hivi. Eh, lakini bwana Ami, Ami, Ami. Unaona aje hizi? Hizi emoji, unaona aje? Hapa kuna to heart. Where? Tulia. Emoji za love. It's far from ati mazee imereate. We, boss, where zina reate tu? Zina reate tu. Sure, Thanks you too. Unaona aje hizi emoji? But okay, si yeye anatuma, si yeye anatuma. Ni kutumiwa na tumiwa na Udem. But wewe una Mbona usimwambia situme? Ai ya ya. So anastahili amwambie ako na mtu. So ni okay. Yaani anatuma tu. So hizo hizo una unamezea, unaonyesha hiyo kama una naje. Mbona unatumiwa emoji za love? Lakini yeye hajaituma. Mimi naona yeye hajaituma. Unaona yeye hajaituma. Hajaituma lakini unaona.
hizi ni October 29th ya jaituma. Haya. So hiyo tumepita, kuna Monica. Utaniambia ukirudi basi, acha tufungue hiyo bro. Ya tujue alikuwa na mbona alikuwa anakuambia. Hello, hello, you good? Oho. Ya hata nimefika shule kiasi. Sasa uni nani? Monica ni nani? Monica? Eh. Sijui ni kuambia aje lakini. Niambia tu ni nani. Ya tu ni. Hata si nani. Siatuambie ni nani. Tuambia ni nani? Tuambia ni nani? Monica ni bestie fulani. Uh-huh. Tunakuwa go open kuongea anything. Ni bestie. Eh, yeah, tunaongea tu. Unaona aje hii story ya bestie? Wanaongea aje hapo? Tie, yeah, hapana ni surprise. Aha, bora hizi ni chat tu zimekauka kauka tu. Dry chats. Nothing spicy. Nothing spicy. Hapa hakuna kitu spicy, hakuna kitu juicy juicy. So tutoke tu hapo. Kuna mo bra bra bra. Aha, aha, aha. Ah, wewe unaona aje? Mimi sioni kama kuna chat zingine hapa. Naweza mpea jisikie. Sinaona. Sidhani si tumeangalia na wewe. Hey bro, hapana. Hii ruku hapana bro. Hmm? Ama unaona aje? Sisi ndio tunamshuku au mshuku? Ah, mimi si mshuku. By the way tumekosa si ndio hizi hapa like hakuna. It's nothing, it's nothing. Eh? Ah, bro, tuseme aje? Tuseme huyo boy ni mtru. Huyo boy. Ah, ako clean, eh? Ako very clean. Si utupe hii kadi baba kujeni pasta kuna zihando. By the way mse nimeona dem anamtext, anamtext kwanza unawalenga, unalenga madem sana bana hapo DM. By the way nimeona text you ngapi, eh dem anatuma love hearts, unamreply, unamreply na nini na uma ile na ugaidi eti ana emoji ya nini. Ah, so tu umeona aje? Mimi nimeona iko sawa hii simu screen mzee, huyu mse yako screen iko sawa. Eh, na tumeona chat za kitambo sijui zingine za August nilikuwa nasoma tu hapa. So tumrudishie simu yake. Sawa. Iko sawa? Yeah. Haya. So ila yani leo hakuna. Hai. Bila nilikuwa nimeamua ati sasa tukisanitize tu hii ya kwanza. Juu nilikuwa nimeshuku hii ruku. Alafu vile huyo mzee alikuwa amekataa hadi kutusalimia. Nikaona nikisanitize hii ya kwanza tunamaliza tu kazi mapema. Si yangu si lazima. Tunamaliza tu faster, eh? Hapana. Eh, hapana. Mbona umeanza kujishuku? Najua password. Ah, eh? Najua password. Kuchelewa. Mbona ameanza kuleta hizi story? Siwezi, siwezi mpea. Oh, ati hadi hapa. Kuchelewa. Abuweka. Eh? Boya. Like ah, yeye ndiye alikuwa anakata first, eh? Unajua password? Ama ame change. Like si utuweke tu password. Uko na shida na hiyo? Oh. Na ujaiangalia ama nanga hizo. Nakata, inakata, imekata hiyo yako. Kama ili change, atuweke password tafadhali. Lazima niweke. Eh, tuweke tu. Mbona unakata? Si ai. Si wanaenda swimo, si ndio? Si wanaenda swimo bro. Ndio. Mwezi jana. Eh, tumemaliza na yake. Like hata tumepitia chats mingi sana, eh. Lazima tu sanitize hapa. Haya, sawa. So tuanze na text messages. Text messages. Sawa, sawa, sawa. Ndio hizi hapa, ndio hizi hapa. Messages. Ndio hizi hapa. Ha, bro. Kweredi, kweredi kujua ukweli. Mimi ni kweredi mzee. Umesema una trust. Ndio. Kabisa. Mm. Like me forever. Hai kwanza ndio nilizo kaniambia ni forever. Okay, okay. Kuna wako wa jahazi hapo hivyo Beni. Umemsave aje by the way? Ndio umemsave Beni. Ai ai. Bro. Lifeline 001. Na Beni. Beni. Eh? Una vile aje hapo? Sasa sema kitu. Ikofia. Tuendelee, tuendelee. Ikofia, ikofia. Maybe tumshikia mahali. Iko fair? Wewe unaona iko fair ama? Jina yako. Iko tu safi leo. Kuna Seas, Safaricom, kuna Guka, Teddy. Aha. Uh-huh. Teddy ni boy, eh? Yeah. Ukishuku unaniambia tuingie, acha tuingie hapa. I tried calling you. Ubenia na aha, sasa. Wewe. Kuna ilikuwa Thursday. Ni aje nimeenda mtaa ita hivi. Okay. Hey, sasa ulisemaje ule jamaa, ule mjamaa unadai kuifanya leo? Ngoja. Hapana. Nini ulikuwa unafanya? Ah, ni kitu kingine tu hapo. Imeishia tu hapo ndio hii hapa. Imeishia tu hapo. Hapa sasa alafu I tried calling you. Ulikuwa unafanya nini? Ni practical nyingine hapo. Huyu ni nani? Teddy ni nani? Best yangu. Eh? Ni best yangu. Kwa wapi? Wete. Juu nimeona imeishia hapa. Ameanza na huko. Mbona umeanza kunisukuma bro? Mapema. Umeanza wa. Haya, tunaenda. Kuna Kenya Power, pala hivi unalipa tokens, peace. Aha, aha, sweetheart, aha, sweet mommy. Tufungu ya sweet mommy ama unaonaje? No, ni mother, eh? Yeah. Unaonaje?
Kuna ingine tulipata Mam Kim. Ndio alikuwa amesave boys Mam Kim. Sika. Ilikuwa hapa ile hivi. By the way, for real, ilikuwa Mam Kim eh. Tufungue, acha tufungue, acha tufungue. Ah ni attempted. Haina hiyo ina kitu. Si unaona? Kuna Ruth, kuna Gradis. Nimeambiwa yaenda for that. Aha, kuna Rosie. Sikusikii. Ah sawa. Hiyo tuachane na hiyo ataifunguki. Kuna George Kuzo. Makuzo. Unaona? Kuzo angalia wewe. Angalia Kuzo. Eh. Kuzo anaweza kuwa anakuumia. Hi Wamboi my cousin. Aha, mimi naitwa George. Hello George. Hi, unaishi Thika wapi? A place called Jomoko. Aha. Napitia Thika. Can I see you today? It's okay. Uko karibu. Ah, sasa mkuongea tena. Alikuja. Eh, yeah, si ni Kuzo. Ni Kuzo. Mm. Alilala. Hawezi. Alikuja kama ameenda. Si ndio? For real? Mm. Kuzo. Yeah, cousin. Sawa, sawa, sawa. Tuangalia pale WhatsApp. Haya, kuna Bishop. Hey. Ah, ni lazima tufungue ya Bishop. Kama Julio ni Sunday. Tufungue ya Bishop eh. Sawa. Maybe anaweza anakuwa na kupreachia sana na tunaweza taka pia sisi ya tujenge neno, si ndio? Sawa. Katika kanisa la we tataja kanisa hapa. Wewe unakusukumianga tu text. Hello my friend. Unamjua? Nani huyo? Bishop. Of course unaona mimi si eh. Ni wa church. Ni Bishop wa church yako. Je, tusipata ni pia. Ana kondoa na. Hajai yagua. Ala square na kuna mei kuna eh hey, goja. Goja love ni nani? Love. Yeah. Ni best yangu. Best. Eh yeah, anaitwa love. Na memsave mpaka na emoji. Maybe maybe ni dem. Ngia online aha. Ni dem ama ni chali? Ni chali. Anaitwa hivyo. Anaitwa love. Hiyo ndo jina. Alafu na rudi na ongea kanini. Hey, hey, Benny. Nimeona Benny. Kama jina yake kwa ID iko na hiyo. Bro. Hapa kuna love eh? Acha tuangalie. Hii ndio mko na nani? Wewe ndio ulimuuliza akakulenga. Niko hapa kwa gate akakulenga bado. On a serious note, we are you serious? Uliko umeenda? Uliko umeenda? Wow. Ulito ukakosa kuenda. Ama ulito ukaenda akakosa kufungua gate ama. Hivyo ndio unaona about going out. Bro. Acha tuonyeshe, acha tuonyeshe. Kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Ndio huyu hapa ni love. Niko. Mhm. Unaziona? On a serious note about going out, Usha doze. Usikae, wewe ndio unamtext kwanza sana. Wewe ndio unamtext sana. Ingia online. Eish. Ah, tuambie tu kweli. Uni nani? Besti. Ai hapa hapana. Yeah. Tuambie kweli. Ni besti yangu tu. Eh, anaitwa Love. Yes, anaitwa Love. Anaitwa Love. Hey, Benny. Anaitwa Love. Benny. Ninamjua hivyo. Ulikuwa umeenda kwa wake? Like hizi ni sini text inasema, si unisomee bro. Niona. Niona mimi nitatembelea besti yako dem. Nione mara ya pili tutakosana tu. Sasa hii ni warm up. Kaa hapa ni nini? Wa. Ni besti yangu. Love. Eh. Hey. Na emoji pale. Alinemiwa na akaya kwa emoji bro. Benny, Benny wa Marindi 001 lifeline. Bro. Bro. Ai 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 mpaka simu imekasirika ikajifunga. Fungua tu tafadhali. Tuko ndio tuko tunaingia nini? Tunaingia dakika ya 60. Bado hatujaenda sana. Iko 1-0, iko 1-0. Iko 1-0. Sofa iko 1-0. Kuna love. Kuna love pale hivi. Haya. Troke hapo. Kuna love ushaona hiyo? Usha note eh? Haya nimenote. Kuna Martin, aha, Martin mkaambiana nini? Martin hakuna kitu ya maana mnaambiana hapo. Aha, Eunice, aha, aha. Eh, akakujenga namba yake ya WhatsApp pale, mkaenda naye WhatsApp. Tunaangalia Brian Brayo. It's an yes. See you ni WhatsApp. Okay. Akaku WhatsApp. Hiyo jina ni? Maze ni Brian Brayo. Okay, okay. Okay bro, uje angalie hizi like si umeniambia eh? Wewe unaingia tu, tumefika mwisho eh. Haya, tuingie WhatsApp. Wewe tusha hii tunangoja. We are waiting. We are waiting. Wewe hata kuna wase watatu wamepiniwa. Kuna wase watatu wamepiniwa.
Hata luckily hata umefungua bundles. Kuna wasi watatu wamepiniwa. Kuna we boss ati ume, ati by the way umemsave aje. Unajua anaweza kuwa na confuse. Sijina. Benny. Hata naona DP yake hapa hivi. Amesaveiwa Benny. Acha niwaonyeshe tu kweli. Amesaveiwa Benny. Benny. Haya, lakini kuna wasi watatu wamepiniwa hapo. Mnaweza nisaidia kusoma. Kuna love, kuna handsome for life. We like wasi watatu wame bro. Nizi mchati za kitambo hadi. Ngoja, relax baba, relax. Relax, chukue simu. Relax tu, unaenda swimo bado, relax. Haya, tuingia, tuanza na hizi zimepiniwa. Kwanza hii love ndio tulishuku. Haya, tuende huko juu, tuende tu randomly. Kuna, tuanze, mpaka picha huku, Kuna September 30th, tuende tu. Hebu nitumie piki yako, hapo ndio umeanza, September 30th. Haya, kwetu hakuna network poa, hivyo ndio ulimwambia, akakwambia, So yeah, at least nimekuona. Eish, ukamtumia bonge la picha. Mtoto sio mtoto. Nataka muone. Bonge la picha. Eish, bro. Ani. Best. Hakuna. Hakuna. Umekuwa wapi hivyo kiingilia hivyo? Huyo ni best yangu. Huyu? Huyu love. Ume mwenye umempini. Ile kwanza naitwa love. Ngoja. Msipigane. Wewe, relax. Bro, ngoja. Si mimi ndio nakusomea. Haya. Nimemiss. Wewe. Ngoja, haya. Ukamtumia picha nyingine. Haya, akakwambia I love it. Umeweza, hivyo ndo alikuambia. Kwa hiyo picha yenye alituma. Then, ukamtumia picha ingine. Akakwambia, nimemisi hiyo mahali. Ni mahali gani haya? Mahali, wewe unaona ni mahali gani? Mahali safi. Bro, an, amemisi hiyo mahali. Si ni vitu zingine hapo na mpelekeanga. Mahali, hii mahali. Kwa mea kitu kwa hiyo picha. Hapana. Si unaona? Amemisi hiyo mahali. I guess. Alikosea. Ilikuwa ngoja, ilikuwa 30th. Ngoja bro, ilikuwa 30th September. September 30th, amemiss hiyo mali. Si ni mali nyingine nampelekeanga hapo. Ni vitu zingine si mali. Ngoja bro, mimi ndio nakusanitizia. Ngoja, mimi acha sasa una umezima, alafu akata. Ngoja bro. Wacha nikupole pole tu. Pole hadi natosha. Pole tu. Bro, ngoja. Haya sawa, prove. Weka ni mtu prove. Acha ni mtu prove. Mali inamisiwa bro. Vibaya sana. Mali inamisiwa yani haya ngoja bro. Haya ama utajisomea. Acha nikusomee. Haya. Nimemisi hiyo mali. Ukamtumia emoji. Kuja nikukiss. Watu wakaanza kubululu. Mali. Wa. Kesho utakuwa ukamtumia emoji. Nataka uzione vizuri pita. Unaziona? Haya. Tutaki ku reply. Kwa nini umekuwa wapi? We. Sio ni best. Kuna kitu inaendelea. Eh? Hakuna kitu. Tuambie ukweli. Ni best yangu. Eh? Babe. Ni best yangu. Hakuna kitu hapo. Si ni wewe. Si wewe ndo babe wangu. Ngoja, bro. Ndio hii hapa. Si unaona vizuri kwa hiyo picha. Kuja nikukiss. Ngoja. Kesho utakuwa akakwambia wewe. Wewe hadi mnaendaga pona hapa ama nini naona hapa. Hey, hiyo ilikuwa October 1st. Wewe. Wa. Sasa huyu unafanyia aje? Kwa ni best yangu. Best miss mali. Lava anataka kuswim pia. True. Na kiss. Ngoja bro. Hapa kuna kitu kingine unafaa ujue. Acha uongo ni wewe ukataa. Siku get. Good night. Sina MBs. Wewe. Bro. Hey. Aya ukaenda Thursday. Ngoja kuja. Songa tu hapa. Kwani unaogopa? Si unaenda swimu? Aya ukaenda Thursday. Hii ilikuwa October 4th. I think wenu sijui mlikuwa mnaongea hiyo time. Mlikuwa mnaongea wenu sijui something. Unaenda Thursday. Ulienda Thursday. Sikuenda. Ngoja bro.
Kuna kitu kingine ya maana hapa. Kuna kitu kingine ya maana. How is your evening? Wewe. Circumstances. Eh, yani wewe mnakulana. Lao safi. Hivyo ndio tunaona. Hapana. Ngoja hai mic. Relax. Wacha nikusomee. Hiyo ni ya kwanza nimesoma. Kuna zingine mbili unafaa ujue. Ngoja kiasi. Acha tumalize ni ya kwanza. Ngoja hapana. Ngoja. Si ngoja bro. Ngoja. Sio simu ya. Sasa nikusomee ya pili. Hii ya handsome. Kama mtampeleka simu. Kuja. Ndio kuja. Kuja uone. Ndio hii hapa ya handsome. Haya. Tuachane na ya love. Tutoke hapo. Ngoja. Ndio hii hapa ya handsome. Haya. Ndio ngoja. Ngoja bro. Ngoja. Relax. Aiko sawa. Kuja tusome hapa. Haya. Handsome ni nani? Handsome. Only me dance. Ongea tu. Ni classmate. Classmate. Ni classmate. Haya, acha tuone. Eh, unamdunga my Hi love. Hey babe. We. Spice. Bro. Umekuaje babe? Nimekuata ha. Niko poa. I love you. We. Umemiss ama umenimiss? Hola. Umenimiss ama umemiss? Ha. Hey. Umemiss ama umenimiss? Ndio hiyo hapo. So when are you coming over? Bro, relax. Sounds good. Cuz I'll also be available on weekends, plus I miss licking you. Kai. Siezi soba. Yeye ime kuja ujisome hiyo. Ndio hii hapa. Nipe tu simu usiende nayo. I miss licking you. Usisome. Wewe jisome tu. Usiseme hapa. Sasa hii ni analamba. Nini? Unalamba asali. Unalamba asali. Ngoja. Bonitiga. Ngoja. Bro kuja. Hiyo ni handsome bana. Ngoja. Ah bro, Bena. Ngoja Bena. Bena relax. Atilia mic. Babe. Ngoja bro, usipige. Wewe, mnataka kupigana na wewe ndio unao. Relax bro. Stay relax. Bushika. Uje tusome ingine. Mboni ya kukushi kaisi. Relax. Kuna nda tusome ingine. Iyo ni ya pili kutu masoma. Mwazima hadi. Aja tukusa nitai. Aja yu kweli. Una mcheat? Misi mcheat. Una mcheat? I'm not cheat. Angea duku, una mcheat? No. Apana. Si kuna love, kuna u handsome. Analik nini. Mwana kitu analik. Inalamba. Analamba. Handsome analamba. Si ni chumvi kwani? Hajaandika salt. Huyo umeona kitu ameandika? Si ni salt. Mimi najua. Hiyo kwani salt iko na synonym. Tunaelewa ni kwani water spot. Kwani salt iko na synonyms? Relax bro. Siwache tumalize hii kitu. Kuja. Niekeni ni tafadhali. Tafadhali. Hata juu kweli. Si wewe ndio umesema tu sanitize eh? Alafu uende swim mom ka swim. Na nimtamani. Miss cheat. Simu mlipio swim. Ngoja bro. Haya. Sasa tutoke kwa. Mazia di nimehema. Simu relax. Simu naenda forever. Ndio umeanza. Simu naenda forever. Unaanza kuema. Simu naenda forever. Haya, for life. Kuna msia. Ni minja kwanza hiyo hata si ati tunabahatisha. Haya, sijui ilikuwa Oktoba ama ilikuwa. Yeah. Iko Oktoba sijui fast. Hey sweetheart, hey love. Kila mtu anamuita sweetheart na love. Ngoja ani. Ni majina zao. Uongo. Ai. Okay, how are you doing? I'm fine. Kukumiss tu. Miss you more, wifey. Wifey. Bro, ama ameolewa na wewe ujui. Hey, mimi wanzisi kukwambia kitu. We. Ama dem ni ama boy ni wengi hadi kuliko disciples wa Yesu. Wewe ngoja bro, ngoja. Umesema ni wengi kuliko kina Petero. Kina Petero. Ngoja bro, ngoja. Nataka uone. I miss we.
Ama hii hapana, hii itachoma. Acha nisionyeshe hii. Hey, hey, hey. I miss you. Wa. Kuja bro, kuja ujisome hii. Usisome kwa nguvu. Tutai kuchoma. Mfano wetu wana. Leta niwaambie. Ah, wewe hapana. Leta. Wewe jisome. Ndio kaa kuna msemo. Hapana, jisome, jisome, jisome. Hiyo ni mbaya hiyo. Relax bro. Relax. Unaona? Come for it babe. Wewe. Alikuwa anaenda nini? Simjape, relax. Ati? Nini? Vitu zake. Vitabu. Benali relax. Nyaga leo utaona mambo. Bena relax. Mtoende huo muchi. Mtoende nguo zote zenye nimekubaya hadi kiatu. Unaweza afford hapa tena. Hey bro, wase yani hadi nimeambia hadi nini? Hadi thong mimi ndo. Wale. Bro. Unaweza afford. Hadi hakuna. Hapa unaweza afford hapa nini? Mimi navaa nguo za Gikomba unavaa nguo za duka alafu narudi unaniuliza tunaweza afford nini? Unaweza afford kunibaia hivi. Bro, na sisi simu kuna. Lakini umevaa vibaya kuchitu mzee. Mzee hadi. Mzee. Ai and kuja utupe. Maybe uko na explanation poa. Acha usimpige. Acha mwachilie nywele bro. Mwachilie nywele. Tafadhali. Achilia nywele yake baba. Mwachilie nywele wewe. Naenda swimbo kuswim da unini, wacha kunuka. Tahana adabu. Ati kuna boy anaitwa Love. Hey. Ni jina yake? Si jina yake, si ni bae wangu. So una chiti ule? Ule hata simpendi mimi. Umpendi? Ah. Kwani si boy wako tena? Si bae wangu. Ah, uko na boy wako? Eh, hey, niko na bae. Na kwa nini unamwambia? Siku anataka ajue, unajua anaweza sikia vibaya. Wewe. Magavana Nairobi.